katika kizio za ofisi. Basi leo ankuraje? Shalar jojo par contre jojo fanya appel. Kanangala likao wana nyasi kao Watukufu ikaonga mdungao Eshen Libo de Komor. Assalamu alaikum ngasi haruma omji wa Marseille leo hoji mlifu wale kungu manyokao ndo adunga zendongozi nu ranzo mandoni Eshen Libo de Komor ngudungo zendongozi nu ranzo mandoni ana kwa ana leonga mwanao wazadi wa Komori kao wa unjiliana wa mnasalini hunu ikao hakika kwa tiwa shashi kanga mwena okaya wafikiroka wazade wa Komori wasise midubonti nrabo tena nrabo hakangari wanao osikwa leo inu wa unjia nabanu wanti pia nguwa harumabu njiliyo haukaze nongozi inu nguwa mbeo mnyezi mungu wasuli haruma omji wa pari nano omji wa nisi batuna udiwaza omji wa lio abunga mwenao nga sivanu nga jonika mzade mjima au mbaba mjima mwana mshe mjima ya renge mrongo banu ikao mjoreza mbabi ehali le mjolinu la kaenda mwana mshe watu assalamu alaikum Malikum salamu wa rahmatullahi. Releze mbabi le bunjule kao nula kahenda osikwa leo. Osikwa leo unu, rijavanu, ri ambaze rongoza he ebie, nyezi mungu ujo jelia, yasiche baraka, nikamu kwa venze, rambie wana washe walo lio, nuwana washe walo nisi, nuwana washe walo pari, na larinyo, na maore, na mwali, na mzwani, okaya karche na mbio ya huwana washe wa Marseille. Dahi. Shande wana washe wadunga oze avyo zinuwe na Komori. Abunge kwazi ngeone hao kaya wazade tawanu wa unjia nabanu wanzipia ikao nga mwanao kwa jalala randi juzi ya hele bunjio linu leo nga sinasina mtadatu toa ivanu nirene zembabi kwazi hali le bunjio la henda wafikwa leo mesaji kao nga mwanzo mniko wananyanyi walo harume miji mbali na mbali. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mimi madame Kuduru au mjini Marseille. Nga mjibi wa nezenongo wanahatu, nandoma hatu, nandama hatu wazijushilia. Nanasi wanashwa hawa nrashao. Rizirenge hemi lune mihono. Karibombo mnyezi mungu liwasuli. Ramuhu, ramdidi. Mnyezi mungu ya rinike ikibala isha Allah ta'ala. Marhaba. Abungenga mwanao wanasha tutawanu wakati wanu wao ntipia ngari wao nao kwa jalala zinongozi ni wazirenge hakika hemi hono marhaba kwezi ngarombeo mnyezi mbuke zinongozi ni risari ziri zingara ngaru jozi asulisha isha Allah ngarukaji yao haina mwana mshe wahe diaspora nane ni mwana mme wahe diaspora rifunge mkabaya riwanaye mwana inu ba hakika ngaru dhulmi hao inu sifaida ya hatu wasi chisira javanu inu faida ya hatu swanti pia hep happy ya diaspora abengeye risari wa mnyezi mbukaya za rongozi ni risari zizingara ngarujozi zinika wana hatu wa soma ma intelligence wajua unrongo za bigo wadunga za rongozi ni hata juska oburifuzu isha Allah utana karumbo mnyezi mburifu marhaba abonge kwezi ngarunao za wanu wa dizatu Lazim babi sana kuhali sabila leo kwa sababu na bahi rubo bolu baba jau dakor abunge ngaronao imasampa ngawa hizi ngozi ngaronao o wajaza tu deja sawanu ba nungwa kwa hadisi o ngwa biyo mbavu mbavu mahadisi abunge ngaronao imonam shahatu zuzu Lazim babi sana kuhali sabila leo kwa sababu kutu kufa o Lazim babi kwa sababu Abunge sawa nubanu watazahatu nanu anashohatu sawa nubanu juziru wano harumale bunjula bila juzi sawa kujala shahata ina shee jena rakar jarive pakara rive pakara njau lashe mpakali rive orangore angarjua rivera zingiri lashe ok abunge kwezi ngaru nao hatemone mshuatu aisha tuwe varunge varunge kawa
yao ihakika leo siku ya handani ya kopasifaru mazendungo zinu watu ya duwaza mwana mshuhar tukawo choi bibi amide kawo wando masampanga haru mazendungo zinu asibano juska lafa haru jachiri ya mpaka zendungo zinu di hundu kabuli hazo inshaallah kamuwa benze mwana nyasi Ahmed Bateri kawo uju we artisti muhika uju li hana haru mwule mengu kamili releze mbabi zendungo kawo ndo zavira osuko leo haru ma omjua marseille singalai hu Bateri ya moza kawo hira banileo kabati nubo shande suti ya homo nano kaundu anruofanga e suminiravi raila otahaljeri onani tena ilikulipare suti ya hemu gumayino haukanale lizalizo abala ilati mubu makaoto kabusiza abala shanga buhaziza saya zilazimu zifangishihe hosoniho mwiliyo hotate na wanruaji mobilize nana angojofa inga mwona no tena ujokamba tena jaule ili hota wanruaji mobilize wanruaji pia kaziniti nungoza sukudima shainu mwana ika unge la dimumu wa rwe balie jusko buwa hezenongo zenongo wana hezenongo zini ibe nge ngasibano thank you jonesi thank you artisti ya honesa kazenongo zinu ngarombu mnezi mungu rihunde mavuna ya hezenongo zine shoba mwana mshangu tuala ngewevanura nzo mwadoni ya hae muvima inu ngorembioje imaoneo ya haho ikaule munjilio labira leo hau mji wa marseille hauka hakika naruona ukaya nyide masampanga akawanze nongozi samozi mpolalia na mzidunga jishko muu nazidunga nunga gari weshi leo marhaba handani alitaufiki hauka uwele mungi kao hajuse mumaini eze njema ze hija zuhamba eze mize hija zuhamba lakini eze njema kubahatana rizoi gari Arisi shukuri yao e iladhimu mzambe kaya emru ya juse mvu mainu ya ripara si wanawashe wa Marseille vanu hasonti ya bali kaufi gari wabao miezi mungu mvu mainu yendele hatari hunde ushinzi au kaya ende emru ya ripusa ende ya jusa enzade ya Marseille manzani ya robila alamina ngarigo wasu mungu D'accord. Mama zidi ni chwe ivanu kwezi wendo waze ngamu izono konga mjomo mbia nukaya emwana mshewo ili mdukao hakika, hakika inde mizi ya ilo nongozi nongozi ino mwana mshikao hapo harumali jijira kobe ikanga mwanao lesine ene presida wa hatu wanajagira harumo mjomo mkazi hakika narigosite mwana mshewo hatu ni marahaba haukaka haukaka vrema hazingara hazi amangarubushia mwana nyasi direktori wa Asian Livre de Comore bwana Sede Hassani kaungujundo haruma lejiji la Paris ngarimbusha kwa mdedikase haye d'accord amangetende kwezi mwana mshahara ngare jakarandisa interview ngamrengo ze dedikase zino niziveshe wana uma hatu wowa ili wa Asian Livre de Comore apure ba wa renge nrongo zinji wa ritende za usoni waoni saka mrumzade na haki Apo nge apo dedikasi ya huwa na umatu ndeza ndani Rudiri muambieni ukaya Wanru muwana uvani Wanru ndo wanru mafondatori Wahe maunu bie mweshere Eshele nyi wananyasi mlopari muna o Mtijomba kabalanga mparoni masera Baya mparoni ndami Apo hai nirijoka ufanya nga tuufanya na sina Nibanyu izo mfanya oiho Iladhi mubaturi dozijua Amjoka unikae shefu Shanga mishao kasede hasa no tablo Haringe no tablo Ziriono Vanu sede hasa nekawe no tablo Wende mwana mahangu Minde natume mapesa wala uloni Sede hasa rigoshio Harina mahanga no tablo Mama zidi nileza mkwezi ya rumani Mesiono no tablo Yae mapesa yao yangu haho mkode ni yangu na kondona uloze mwana mangu no tablo ni huanzao. Ani hudedikase tu particularna. Bawa wende watu. Ngamunao mziwa hatu nurdini kawo mbao ndi masa mpangaru maze nongozi ni kawo karnaru wa diwaza. Vatsino diwaza mziwa hatu jageri kwezi presida wa hatu. Assalamu alaikum. Samshida nike mle haku haku. Yotokanga mwana we furaha yini. Ilovami. Yeli. Veripia. Zinu. Veripia. Bono. Alo le ver. Veripia. Donc. Bono wata mi sita veri leo. Bono wata trepe. Bono wata trepe. Bono wata trepe. Leo kushu wata trepe. Bono veripia. Veripia. Zinu ve hao. Kwezo tukufu. Mlo haruma e zensi. Mlo haruma e miji. Malambali. Namke solidaire. Hamad el marse walo solidaire. Bangari jau.
ori magarieni rihunde le jawab wa mo gamjo tape foro gamjo tape foro dimanche mercredi ngas juma wonana ili ri ebenu komurika ho komombiaje nise promza mukomurika we kashini ya stehi jidima gujo stehi mukomori leo tonga bondu njo moka nga wa komurika kwa stehi jidima yo yo kino kiri she deke wa wono senongo kizo nziani gojo stehi riti shangai deke paris lyon marseille ne mije fana sa kamili nisi ngasi konyo nzima ngasi solidaire na si marseille ngar jo njia ngobya ni kanga rijao ngar jo uja wasali baka biera hisi Abunga bokozi amande hali njo kaya ngarjunda halolevei ngarumushiraoni masiume mai hairi na jojema rimambio nukaya ngarjo deplaceri he harma mjo pari deplaceri harma mjo anisi amende ni dedicace speciale a hechen libro de comoro non mi furisa i tipo non mi furisa i tipo ate je honda bahainu ngarwa beshla marhaba na uwashukuria ze juhudi njema za hao Marhaba. Ah. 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 Ah.